nimekwambia ukute usaini kitu. Nisaini nini? Sasa kama utaki kuongocha nikuelezee si usaini, kwani unaona ni kama anaweza kukubotesa mali? Hapo kwani mimi ni mwanasiasa nisaini tu kitu sijui ni nasaini nini nyapo? Tuache kusumbuana bwana. Kutoka asubuhi naambia tu nisaini. You are wasting my time. Eh? Sitaki kuchezewa. Naweza kunataka kuniua nisaini nini? Nikuue nifaidike na nini? Details nini yenye nasaini? My friend nimesema usaini hapa. Sawa. Wapi? Saini hapa. Nataka kupiga sahi hapa, kuna deal fulani niko nayo na imeifana. Usipokaa sikiza cha atupate pesa. Sasa mimi naona tu mali pasi. Sinisome details huko. Unasoma nini? Kwani naweza kukubotesa ama unasikia nataka kukusa? Sasa nyama. Susa hata nikiwe na saini juu ya nini hapo uke? Fikita. Wacha nikuulize. Kwa hii ndoa, kwa hii marriage ndoano whatever it is. What have you ever brought to the table? Na usiniambie you are the table. Usawaleta nini kwa meza ya hii ndoa? Hmm? Ni nini usawaleta kwa meza hii ndoa? Morning glory. Angalia kwa chinga. Morning glory nikusema nini? Mimi niko na deal fulani hapa. Deal gani nyinyi? Deal mingi. So wait, I'm the one with the story. Sifunge mdomo. Nikuulize. Umesikia story inaendelea Zimbabwe? Shindwe. Shindwe. Yeah, ya vidole. Shindwe. Uchasikia ya Zimbabwe? Hiyo nyo watu wanapeleka vidole huko. Na si ndio. Wewe ni kwa mtu mchanja, vidole yako unafanyanga nini kwa maisha? Vidole yako. Na mbona kwani umepiga dili vidole zangu? Sasa nikipiga dili kidole, imagine nimepiga dili kidole. 700,000 Zimbabwe. 700,000 kidole. Fikita kwa ni mtu ambaye si vidole zako miaka yako yote, haiwezi itawe kupea taribu mocha. 700,000 Kenya shillings. Tuaje hivi choice ni kusangu ni za kutama kinini. Unatama kinini, umetama kwa miaka yote ndugu yangu umepata. You are not, wewe ni mtu ambaye ni kama ulifanywa rana kutoka kwenyu, hauwezi pata pati yoyote. Arabu niko na deal nyingine. Hizi ni deal naongelea ni deal simeifa. Tayari niko na agent ananipatia 700,000 tukipeleka kidole yako paka Zimbabwe. Haya, kuna deal number 2. Kuna diri ya India nimepata ya kidini. Oh! Uchasikia pado 1.4 million. Kenya shillings. Kasa kidini zangu venye mina sipenda. Kidini unasipenda sinakutaidia nini? Minadamu anasurvive na kidini mocha. Sawa? Mimi nina paki na zangu mbili because niko nafanya kazi mimi naleta kila kitu kwa pesa. Unataka kuuza organi zangu? Organi ambazo nauza una nazo maana. Imagine wacha. Na kwa nini tusipeleke kidini yako ama yangu? Mimi ndio breadwinner. Breadwinner lazima kuwe na kidini zote mbili. Wewe ni mtu ya kukaa kunyonyana. Wewe unakaa nyumbani na kidini moja. Nitilikane yenye unataka niuze nayo organi zangu. Sikuli pesa yako fikita hata shilingi moja. Unaona hapa mali tumesimama? Hapa mahali tumesimama hii samba. Hizi samba sinauzwa 700,000 by comfort homes. 700,000 sikuli hata shilingi yako moja. Imagine tukiuza kidole samba ngapi? Moja. Tukiuza kidini samba ngapi? Mbili. Sikuli hata 1 shilingi yako. So comfort homes wako na hizi samba. Imagine umeona ni kilomita ngapi? 1 kilomita. 1 kilomita kutoka nini? Namanga highway. Namanga highway. Yaani kutoka Isinya ni kilomita ngapi? Mbili. Mbili peke yake. Umeona sule siko wapi? Wewe sio osho si naitwa Meriso. Meriso school kuna stima, kuna maji, kuna kila kitu. And na unachoka unapeana 10% at least 70% tukianza down payment arabu 1 year tunalipa hizo nyingine. Kukilia lakini kwa nini tukilie na tuko na vidole na makidi ni hapa? Sasa unataka niuze vidole zangu? Ah, wewe uza vidole bwana, kuna kitu ambacho nafanyia vidole. Atuji upload sa prime plus comfort homes wanapeana. Yo unaangalia 700,000. Tumekucha hapa na haraka naangalia vile ziko prime. Na zimebaki kidogo sana rasmi tuchukue. And deposit ni 70,000. 70 peke yake. Tutafute njia nyingine ya kupata pesa hizo. Siki tamari nimefikia. Nimenunua samba. Maji iko security iko mashule. Nimekununulia masamba ya chani, nimekununulia masamba sijui kiseli ya wapi. Saa hizi niko near zero negative. Sina ka kitu. At least put something, bring something to our table. Mimi siwezi sign. Kitu zangu hapa afuta. Utasign. Utasign. Kama utasign kwangu urudi. Kana kidini sako, kana miguu sako. Niko na suggestion. Na ushuru kwangu. Okay. Nyapo patale ya kupeana nini vidole ama kidini sinipeane pasi nini Mr. Patala? Ai ati nini wewe nipeane Mr. Patala? Kama kuna kitu inasikiria ndoa yetu ni hiyo Mr. Budara. Ukitoa Mr. Budara hakuna ndoa hapa. Mimi siwezi sign. Na utasign? Eita usaini. Tupeane Mr. Patala pasi yake. Hakuna Budara, nimesema Budara inasikiria ndoa. Hakuna Budara, afadhali tukachukane. Fanya hivi, utapaki na vidole zako. Vitole zangu nasa na napaki naso. Utapaki na kidini yako. Napaki naso. Kwangu usikanyage.
Na Mr. Abdalla, nikitaka nitakupigia simu. Ama hata nichukue kwa wengine huko nje. Naza vidole zangu basi. Paki na vidole zako, paki na kidini zako, mimi kwangu sikanyage. Pati kama unataka tusikisane, saini sikine chadiri yangu ifane, tupate samba, tupate pesa, tununue samba. Oh, hata siwezi. Basi ka. Siwezi. Kwangu usikanyage. Siwezi. Kwangu lote zinajua ziko poa za comfort homes lakini Sukae. Sawa, unataka tu Mr. Abdalla, acha nikae. Mr. Abdalla nikitaka nitakupigia.